Kuna wakati mwingine vitu vingine huwa vinafanyika nyuma ya pazia, na ukishakiona hicho kitu unakutana nacho kikiwa kizuri, unajiuliza maswali ni kimewezaje kufanyika mpaka kufikia namna hiyo. Sasa katika siku ya leo ningeomba tuangalie au nikuelezee kidogo au nikuoneshe ni jinsi gani ambavyo unaweza ukadesign business card nzuri yenye muonekano mzuri ambayo mteja ukimpa inamvutia na bila kuiangalia mara mbili anaona kweli umetumia mtu aliyekufanyia hii kazi, umeweka hela na kazi imekuwa nzuri. Mimi naitwa Graphics TZ. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini katika Instagram tunapatikana kwa jina la Himax TZ. Subscribe, like, share na kucomment kwa watu. Ushare kwa watu wengine ili na wenyewe waweze kujifunza kila ambacho wewe utakuwa umekipata hapa. Tukipitia reference hii hapa ni business card ambayo ni ya mteja ambayo nilifanya kwa hii ya kwanza, hapa ikiwa ni mbele, hapa ni nyuma. Lakini baada ya hapo alivyokuja mteja yeye akaweza kubadilisha kwa maoni yake, akaweza kufanya mabadiliko kwa upande wa picha. Hapa ambavyo tunaweza tukaona hapa amebadilisha picha, akaweka kamera na huko akaweka lights, drone akaweka hii na nyingine akazikabaki kama zilivyo. Sasa tuangalie setting ambazo huwa ninazitumia mimi kwa ajili ya business card na mpangilio ambavyo ninapanga. Hii ni Adobe Illustrator. Njoo katika file, new, kisha click new hapa, dialog box itafunguka. Taenda kutumia sentimita. Hapa huwa ninatumia upana, huwa natumia sentimita 8.7. Na hii ni business card ambayo ni ya round. Unakata kwa round tofauti na square. Sawa. Alafu hapa kwenye urefu huwa natumia 5.5. Resolution hapa kwa saini printing taweka CMYK. Alafu resolution yangu nitaweka 300. Click OK. Baada ya hapa click OK, nitakacho kifanya mimi nitakuja sehemu ya hapa kwenye stroke nitafunga. Alafu nitakuja kwenye hapa sehemu ya fill, click hapo. Nitakuja kwenye rectangle, nita double click hapa. Alafu nitaandika hapa kwenye upana 8.7 upana wangu, width na 5.5 ambayo ni urefu. Nitaweka hapo. Baada ya hapa nitaialign ikae center ilingane na artboard, kwa sababu kipimo kinaendana na hichi kipimo cha artboard yangu. Kwa nitakachokifanya hapa nitaalign horizontal center na hapa vertical center. Baada ya kuipata hii, nitafanya kitu kimoja ambacho nitakuja hapa kwenye object, nitashuka chini kwenye path, nitaitafuta hapa sehemu ya offset path. Alafu nitapunguza kurudi kwa ndani mpaka ndani hapa. Nita click OK. Baada ya click OK, tabadilisha rangi hivi, nitaweka nyekundu namna hii. Kwa hiyo hapa hii ya nje nita-delete. Nita control R kupata rula, au unaweza ukaja kwenye view, kashuka chini, ukarula, ukaweka tiki hapo. Baada ya hapa nitachukua guide zangu, nitaiweka hapa. Nitachukua nyingine rula, nitaweka hapa. Nitachukua nyingine, nitaweka hapa. Nitachukua nyingine, nitaweka huku. Baada ya hapo nita-click, nitakuwa nimeondoa, nita-select zote hizi hapa. Kisha select zote hizi, nitazilock ambayo nitashikilia control 2. Nitakuwa nimelock hizi, kwa hiyo haziko active hivyo. Umeona? Baada ya hapa nitakachokifanya sasa, nitakuja nitachukua logo yangu nitaiweka hapa.
na logo utakapokuwa unachukua nitakuja kwenye file place. Umeona? Tarudi nyuma kidogo. Logo yetu ni hii hapa. Ta press okay. Nitaiweka hapa hivi. Kwa nikiweka hapa unaweza ukascale nikaiona ilivyo kubwa, lakini pia hapa naweza nikai crop hivi. Tai crop ili kuondoa zile edge kwa ajili ya selection enter, alafu nitaiweka hapa. Kwa hiyo kwa kuwa tuna reference yetu na tutakuwa tunaangalia hapa. Umeona hivi. Umeona? Utaiweka hapa, unapangilia namna hiyo unavyotaka. Kwa hiyo tutakuwa tunachukua hapa, taki tutorial iwe ndefu. Tachukua hizi, umeona? Taleta, ta drag, taweka hapa. Sawa. Hapa kwa saa hizi haya ni maneno ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaandika, na kuandika kwenye utakuja hapa kwenye text. Kama wewe ni mtumiaji wa Illustrator ndo unayetamani kujifunza, zipo package kwa ajili ya Illustrator, package part 1 na part 2 ambayo inapatikana kwa gharama ndogo kabisa. Unaweza kanipigia namba yangu tukawasiliana kwa namba yangu 0623475974, na hiyo inapatikana WhatsApp, au katembelea kwenye account yangu ya HiMaxTZ Instagram tukaweza kuwasiliana pale. Ukini DM nitakujibu. Kwa hapa utaandika tu, type maneno yako unayoyataka kawaida. Umeona? Ya arrange hapo. Utakuja sehemu hii, utachagua font style unayoitaka wewe. Hapa ni size, hivyo namna hiyo. Kwa hiyo nitakuja nitakopi hii logo kama ambavyo unaweza tukaona hapa. Tutaiweka hapa. Sawa, hii ni logo yetu. Lakini pia hapa tutaongeza ruler. Mfano ongeze ruler hapa. Na hii ruler lock namna hii. Sawa. Kwa hiyo haya maneno yataanzia hapa. Maana ya kwamba logo nataka niifanye iwe ni separate na jina la mteja na cheo chake. Kwa baada ya hapo tutabeba hizi contact zake. Sawa. Tutakuja tutaziweka hapa. Kwa hiyo zitapia hapa namna hii hapa. Umeona? Baada ya hapo tutakuja tutaangalia sasa. Kikubwa zaidi hizi ni maneno ambayo hapa nimetype. Umeona? Ni nyepesi kwa sababu tunaendana na muda. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unaweza ukatype. Issue ya msingi sana ambayo technical kwa wale ambao ni beginner hiko hapa. Mtu anaweza akajiuliza ni jinsi gani ambavyo imewezwa kufanyaje. Hii picha ni picha moja, lakini imewezaje kutumbukizwa humu ikiwa imekatwa namna hii hapa. Ni rahisi. Lakini huku tuone ni jinsi gani ambavyo unaweza na wewe ukafanya. Njoo chukue rectangle. Chora rectangle yako hapa. Baada ya hapa unakuja kwenye direction hapa. Utaklik hapa kuzivuta zote ndani. Njoo free. Alafu utashikilia huku pembeni, utazungusha namna hii. Umeona? Kama ambavyo unaweza ukaona hapa. Umeona? Baada ya hapo njoo ilete iweke hapa hivi. Sawa. Hapa nitachagua nyingine, labda niweke kwa hapa. Chagua nyingine niweke kwa hapa. Chagua nyingine umeipangilia kwa hapa. Uko chini hamna details nyingine. Nitakuja hii, labda hii ni scale iwe kubwa kidogo, na hii ni scale iwe kubwa kidogo. Hii nipunguze kwa style hii hivi. Ni scale na yenyewe hije kwa hapa. Hii nipangilie ikae hapa. Sawa. Hii niweke scale hivi kae hapa. Naweza nikaja nikaongeza nyingine hapa, lakini nikaipunguza na yenyewe ikawa katika mfumo wa namna hiyo. Sawa. Chukua nyingine hapa, ni scale hije katika
mfumo wa namna labda hii, nikaskeli kaje hapa. Ni wewe jinsi tu, mimi nakuonesha ni style gani ambayo unaweza ukaitumia. Hivi kapangilia tu hapa style unayotaka wewe. Nataka nikuoneshe mfumo ni huu lakini style tofauti, ili uone ni jinsi gani vitu vinafanyika, na sio kwamba una copy na kupaste. Unaweza create kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo nikishamaliza hizi zote nitakavyofanya, tutafanya mfumo wa clipping mask. Lakini uwezo ka clipping mask ukigroup namna hii hivi, kuonesha mfano, ukaenda kwenye clipping mask ukasema ni press picha yetu, tuweke picha hapa mfano. Chukua hii picha, press picha yetu iko wapi? Hii hapa, ndio tuende kutumia hii picha. Sema okay. Tukaiweka hapa hivi. Umeona? Ndio picha yetu hii hapa inavyoonekana. Tukiweka hapa, tukaiskeli ikawa kubwa hivi. Sawa, tukaiskeli ikawa kubwa. Nikichukua hii nilivyo nikaileta, mfano tuikopi kwanza hii, tuweke pembeni, tupate backup. Alafu hii right click, bring front, hii inabidi ikae nyuma ili kufanya clipping mask. Tukiselect na hii, kisema clipping mask, kinachotokea ni hivyo kwamba hakitaonekana namna hiyo. Sasa tunafanyaje? Hili tuipate vizuri kabisa. Njoo chukue hii unani group. Utakachokifanya utaselect zote hizi. Njoo kwenye hapa object, shuka chini kabisa hapa kwenye compound path, sema make. Kisha click hapa, ina maana zote zimeungana. Baada ya kumake zimeungana. Alafu njoo hii picha yako iweke hapa. Kisha iweka hapa, iskeli tu vizuri unapotaka ipitie, na huku iskeli vizuri kwenye artboard yako kwamba mimi nataka ipitie hapa. Halafu select yenyewe, select na hii compound path, right click, sema clipping mask, itakuwa imetokea namna hiyo. Umeona? Shatokea hivyo. Tutacopy hii hapa, tutaiweka hapa namna hii, ambayo hii ni tagline yetu. Tuiweke hapa namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa unaona ni jinsi gani ambavyo nimeweza kufanya hii business card, kuidesign kwa njia nyepesi kabisa hivyo kwa kutumia Adobe Illustrator. Huu ni upande wa mbele, na upande wa nyuma uta create artboard nyingine. Kwa mfano hii hapa anaweza kasema andike front. Sawa. Alafu hapa za create layer nyingine nikasema back. Sawa. Kwa hiyo hii naweza kaja kwenye artboard, nikaiselect, nikacopy, nyingine nikaileta, nikaiweka hapa. Baada ya kuiweka hapa, nikafuta hizi details zote. Sawa. Baada ya kufuta hizi details, nitachukua hizi details, nitazicopy. Alafu nitakuja kwenye artboard namba 2, nitashikilia shift, control na V, nitapaste in place. Nitakuja humo. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa umeona ni jinsi gani ambavyo nimeweza kuandaa business card, na wewe mwenyewe unaweza ukafanya kwa njia nyepesi kabisa. Usisahau kusubscribe katika channel hii ya Graphics TZ, lakini pia katika Instagram napatikana kwa jina la Himax TZ. Asante na karibu kwa wakati mwingine tena.